Naam, tunawasalimuni popote mlipo wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Tunatumainia kwamba mpaka sasa bado mnaendelea vizuri na mko salama salimini, na hiyo ndiyo furaha yetu. Basi tunawakaribisheni kwa mara nyingine tena kusikiliza awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanaendelea kuridima katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vikosi vinavyotambulika kwa vya RDF, yani Rwanda Defense Force, vilijiondoa Alhamisi ya jana tarehe 26 Machi mwaka 2026 kutoka katika kijiji cha Kateku katika harakati za kujipanga upya kuelekea Miriki, huku vikielekea kuungana katika eneo la Kaina, kulingana na vyanzo kadhaa vinavyoaminika vilivyopo uwanjani. Baada ya kuondoka kwa vikosi hivyo, baadhi ya wanachama wanaohusishwa na AFC M23 ambao ni wa Kikongomani walijaribu kuingia na kuweka udhibiti wao katika kijiji cha Kateku. Hata hivyo, uwepo wao haukudumu kwa muda mrefu. Wapiganaji wazalendo walioko katika eneo hilo waliingilia kati na kuwafukuza. Mapigano yaliripotiwa kutokea, na papo hapo wapiganaji wawili wa kihasi walidahiwa kuuawa, na waliosalia walikimbia kwa haraka wakifuata njia ile ile iliyotumiwa na vikosi vya RDF kujiondoa. Wakati huo huo, hali ya usalama inaendelea kuwa ya wasiwasi katika vijiji jirani vya Minjenje na Mpeti kutokana na hofu ya mapigano yanayoweza kutokea kati ya makundi ya wanachama wa AFC M23 wa Kikongomani dhidi ya wapiganaji wazalendo wanaoripotiwa kuzunguka maeneo hayo. Kumeshuhudiwa wimbi kubwa la wakazi kukimbia makazi yao. Takriban 70% ama presque 70% ya wakazi wameripotiwa kuyahama maeneo hayo na kuelekea Kalembe, eneo linaloonekana kuwa salama zaidi. Matukio haya yanaonyesha hali ya kutotabirika inayoendelea katika usalama wa eneo hilo, ikiwa na mabadiliko ya mara kwa mara ya vikosi vya kijeshi pamoja na ongezeko la wakimbizi wa ndani. Katika muktadha ama kontekste ya masuala yanayohusiana na harakati za kujiondoa kwa majeshi ya RDF katika baadhi ya maeneo huko jimboni Kivu Kaskazini, General Evariste Kakule Somo, gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini, amewasihi kumradhi wananchi kubaki wakiwa na utulivu na kufuatilia kwa makini kuondoka kwa vikosi vya Rwanda kutoka eneo la Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hii inafuatia utekelezaji wa makubaliano ya amani, hasa yaliyochangizwa na mchakato wa Washington yaliyoanzishwa ili kuimarisha utulivu wa kanda na kurejesha uhuru wa Kongo. Hali hii inatokea huku vikosi vya AFC M23 vikionekana kuhamia kusini mwa eneo la Lubero tangu Jumatatu iliyopita. Gavana Kakule amesisitiza kuwa jeshi la Kongo linaendelea bila kuchoka na operesheni za kuwatafuta wanamgambo wa kikundi cha Democratic Allied Force IDF. Operesheni hizi zinafanywa kwa ushirikiano na vikosi vya Uganda vya UPDF, lengo likiwa ni kuimarisha usalama wa eneo hilo na kuzuia ongezeko la mizozo. General Kakule amesisitiza umuhimu wa nidhamu na uangalizi wa vikosi vya eneo hilo, huku akiwahimiza wananchi wasikate tamaa wala wasiwe na hofu. Kwa maoni yake, kuondoka kwa vikosi vya Rwanda ni hatua muhimu katika utekelezaji wa makubaliano ya Washington na katika kurejesha amani ya kudumu katika Kivu Kaskazini. Taarifa hii imetolewa huku Kivu Kaskazini ikiendelea kuwa eneo nyeti kutokana na harakati za makundi yenye silaha, na mamlaka za eneo hilo zikijitahidi kutumia mchanganyiko wa shinikizo la kijeshi na mazungumzo ili kudumisha utulivu katika maeneo yaliyoathirika. Ni tangu mwezi wa kwanza ama Januari mwaka 2024 ama 2024, angalau redio 33 za kijamii ama 33 radio communautaire zimeripotiwa kupoteza vifaa, kuharibiwa au kulazimishwa kusitisha shughuli zao katika mkoa wa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo imeripotiwa na Reporters Sans Frontieres RSF katika ripoti iliyosomwa kwa masharti ya faragha. Radio hizi
hizi ambazo mara nyingi ziko katika maeneo ya mipaka na vijijini vya Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri zinachukua nafasi muhimu katika kutoa taarifa ama habari kwa wananchi wa eneo hilo, hasa katika maeneo magumu kufikiwa na yaliyotengwa. Ripoti hiyo inabainisha kuwa vyombo hivi vya habari viko hatarini zaidi kutokana na kuwepo kwao kwenye barabara za kimkakati au katika maeneo yanayokumbwa na mapigano. Maeneo ya Ruchuru, Lubero na maeneo yaliyo karibu na Goma yameonekana kuwa hatarini zaidi. Mashambulizi kadhaa yamehusishwa na makundi yenye silaha yanayofanya operesheni katika kanda hiyo, ikiwa ni pamoja na harakati ya M23 katika Kanyabayonga. Eneo la Lubero, vifaa vya redio viliharibiwa wakati wa shambulio na kulazimisha waandishi wa habari kukimbia ili kuokoa maisha yao. Mapema mwezi wa 6 mwaka wa 2024, wapiganaji wa wahasi waliingilia ofisi za baadhi ya redio za kijamii na za mazingira katika eneo la Lubero na kusababisha uharibifu mkubwa wa vifaa. Katika baadhi ya kesi zinataja studio kuharibiwa, vifaa kuibiwa au kuuzwa na jenereta kuuzwa au kuhamishwa, jambo lililowezesha redio hizo kuacha kutoa matangazo. Vifaa vyetu vimeharibika au kuibiwa, wananchi waandishi wa habari walikimbia kwa hofu ya kuuawa, amesema kiongozi mmoja wa redio aliyeguswa na ripoti hiyo. Kwa mujibu wa RSF, mashambulizi haya yanayojirudia yanaathiri kwa kudumu mfumo wa vyombo vya habari vya eneo hilo na kuwapunguzia wananchi upatikanaji wa habari huru katika muktadha wa migogoro. Redio za kijamii zilikuwa kwenye maeneo ya mstari wa mbele wa mapigano mashariki mwa DRC, zikilengwa mara kwa mara na washikiliaji mbalimbali wa silaha katika kanda hiyo. Na hiyo jana Alhamisi tarehe 26 Machi mwaka huu, wakati akiendesha kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kilichojikita katika hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mshauri wa Marekani kwa masuala ya Afrika Bwana Masad Boulos alieleza wasiwasi wa Marekani kutokana na uwepo wa kijeshi wa Rwanda ndani ya mipaka ya Kongo, namnukuu: ilikuwa heshima kubwa kwangu kuendesha kikao hiki kilichojikita mashariki mwa DRC. Nilisisitiza madhara ya kibinadamu na kiuchumi kwa mamilioni ya watu ambao wamekosa amani na utulivu kwa muda mrefu sana, mwisho wa kunukuu, alisema mshauri huyo Bwana Masad Boulos. Chini ya mwamko wa makubaliano ya Washington yaliyoanzishwa na Rais Donald Trump, DRC na Rwanda zimejizatiti kuvuka mvutano, zikizingatia mazungumzo, ushirikiano na kuimarisha utulivu wa kudumu katika kanda ya maeneo ya maziwa makuu. Marekani inajitolea kuunga mkono dira hii kwa kusaidia mabadiliko ya kudumu kwa DRC na nchi jirani. Bwana Masad Boulos pia alithibitisha mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa ni muhimu kwa Rwanda kuondoa mara moja vikosi vyake kutoka eneo la Kongo na kuheshimu kikamilifu uhuru, ushawishi wa mipaka na uhuru wa kisiasa wa DRC. Alisisitiza pia umuhimu wa serikali ya Kinshasa kuondoa kikamilifu vikosi vya kidemokrasia vya ukombozi wa Rwanda yani FDLR katika maeneo yanayodhibitiwa na serikali ya DRC ili kuhakikisha usalama na kurekebisha imani katika kanda hiyo. Hali hii pia imeambatana na kutangaza vikwazo maalum dhidi ya Kigali na serikali ya Marekani, ikisema uwepo wa vikosi vya kigeni unakwamisha jitihada za amani na unakiuka makubaliano ya kumaliza mgogoro mashariki mwa DRC. Marekani imetoa wito wa mara nyingine kwa Rwanda kuondoa mara moja vikosi vyake vyote kutoka DRC, huku Kinshasa ikijitahidi kuchukua hatua haraka za kuondoa FDLR. Taarifa hii inaashiria ongezeko la shinikizo la kidiplomasia la Marekani dhidi ya Kigali, huku jamii ya kimataifa ikijitahidi kuhakikisha uhuru wa Kongo na kuimarisha kujiondoa kwa vikosi vya kigeni katika kanda hiyo.
Na kwa taarifa hii, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kukomesha awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanaendelea kujiri kuhusiana na hali ya kiusalama, ya kisiasa na hata kidiplomasia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi kwa kuzidi kuhabarika zaidi, tunakusihi uambatane nasi hapa kwenye channel yetu ili uzidi kufaidi habari motomoto kutoka kwetu. Tunakushukuru kwanza nasi na mpaka kumaliza nasi. Asante.